from today, we shall not allow the sale of Muguka on the streets of our towns. So we are banning street sales of Muguka. Number two, we shall not allow the sale of Muguka in any Anmira, in any places near places of worship and our schools. And thirdly, we shall not allow the sale of Muguka and Miraa to persons who are under the age of 18 years. These are the first three measures that we are implementing immediately in order to curb the sale and consumption of Muguka and Miraa in our county. Other measures will follow. Mimi ningependelea angechukua msimamo kama ule wa governor wa Mombasa na Taita Taveta na Kilifi. Apige marufuku kabisa Muguka kwa sababu Muguka uko na athari kubwa sana. Wengi wa watu hawalali, wanakuwa paka mwenda wazimu, wengine pia nyumbani pia kazi zingine pia zinakuwa ni shida kwa mabibi zao. Kwa hivyo mimi naomba governor angepiga marufuku kabisa hiyo Muguka isiingie kabisa. Juu pia watoto pia bado stili wanakula hivyo hivyo. Na ni bei yake ni rahisi. Ama angepandisha revenue ile yake, kapandisha juu kama vile county ya Kwale walivyofanya. Na hiyo kauli ya governor kusema ya kwamba isiuziwe barabarani na isiuziwe watoto ya shule na nini na kadhalika ni mzuri. Lakini kwa maoni yangu angefunga kabisa isikuje hapa Lamu. Ndio mambo ya ulevi ipungue. Muguka ni bei rahisi. Sasa unaona watoto wakupatiwa hata pesa kidogo, anaenda kununua badala ya kununua soda, anaenda kununua Muguka anakata kona. Sisi ni kuuza Muguka njeti, na kuna madhara yake tuko nao. Mheshimiwa wetu alivunja vibanda vyetu, lakini asema tusiusie nje. Tuomba sisi wenye kuuza Muguka njenge vya kukondisha. Kwenye vibanda ni sawa, bora yafunga Muguka kwani sinda niko wapi. Lakini kama hapa njeti tuomba, kama mimi ndio msaji hapa njeti, tumwombea tuwekee vibanda kuhusia Muguka, si hakuna nafasi iko. Watoto ndogo hakuna kuuza. Kama mzazi yenyewe atatuma kijana mdogo, amwambia ende kunduka Meru mletee obeti na Muguka. Dakika mwisho tabidi aporo ule mama Muguka na anse kusaka. Wamama ndio haribu watoto wao. Tulisikia vibaya, lakini wazazi nao angalia watoto wao. Watoto wasitumwe kunua Muguka, na wengine utuma watu watoto sikara, wengine utuma pepa. Gavana ameturuhusu kuuza kwenye nduka peke yake, kwa nje hakuna. Na yeye twamwomba tujengee vibanda kuhusia njeti.